Ujambo ndugu mtazamaji wa TV. Majina yangu ni Papa Filipo na bila shaka tuko hapa pia na mgeni mwingine ambaye ni mwimbaji wa nyimbo za injili. Nataka tupige na history kidogo, alafu tujue na kwa kuaje na itakuwa ni vema sana. Kwa hivyo nataka tujitambulishe, majina yako naitwa nani? Naitwa Jose Barasa. Natoka katika kaunti ya Trans Nzoia, eneo bunge la kwanza, wodi ya kwanza. Yes. Yeah. Wewe Jose, wewe ni mtu ambaye umeoa uko na mke ama ni kijana barubaru? Niko na mke na watoto wawili. Mke anaitwa Josephine. Yes. Watoto wawili hao wanaitwa Elvis na Elvin. Yeah. Na kwa hivyo Jose, nataka tu nikuulize maswali machache ili hata mtazamaji apate kujua haswa wewe ni nani. Jose, mtu akisema Jose, Jose ni nani haswa katika hii nchi yetu ya Kenya? Jose ni mwimbaji wa nyimbo za injili. Yes. Ambaye amechupuka. Na tunatarajia mengi ambayo Mungu atatutendea ndiposa tukaweza kuwafikia wengi katika uimbaji. Aha. Yeah. Kwa hivyo Jose, wewe mambo ya uimbaji haswa, tukisema kwamba wewe ni mwimbaji wa nyimbo za injili, ulianza wakati gani ama ulianza mwaka gani katika haya mambo ya uimbaji? Ulianza ukiwa mdogo ama kuna wengine wanaanza wakiwa wadogo, wengine wanaanza wakiwa umri umesonga kidogo? Sijui wewe vipi. Uimbaji nilianza kitambo. Aha. Lakini sikuwa najielewa. Aha. Nikuwa naimba imba tu nikijua tu ni kuimba tu kawaida. Aha. Lakini kuna wakati ilifika mahali nilikuwa mgonjwa hivi kiasi. Yes. Lakini kupitia kwa mama akaniambia, "Hey, ukiimba na ukiamini Mungu, Mungu atakuponya kwa hiyo ugonjwa yenye uko naye." Na nikaamini maongezi yenye mama alikuwa ananiambia. Nikaanza kuimba na nikatunga nyimbo ambazo nilikuwa nimesiandika kwa kitabu. Nilikuwa naimba na hiyo ugonjwa ikapotea hivyo. Huu ni ushuhuda mkubwa. Yeah, yeah. Kwa hivyo sijui tuzame tu hapo kidogo, tueleze ulikuwa ni ugonjwa labda wa aina gani huu ambao tu Mungu alikusaidia ukaweza tu kuimba na ugonjwa ukapotea. Hebu tuzame hapo kidogo ili mtazamaji hata apate clue kujua. Hii ugonjwa ilikuwa ugonjwa wa kufaint. Kama umewahi ona mtu akifaint. Kufaint tu? Ya, yeah, mtu anafaint anamaliza kama dakika 3 mbili. Ndio. Anaamuka, mwingine hata anasema huyu ameenda. Lakini uwezi jua Mungu amempangia nini. Yes. Hiyo ndio ugonjwa yenye nilikuwa nayo. Ilinisumbua kwa muda tangu nikiwa mdogo mpaka nikakuwa mkubwa, kuanzia kufikia 207. Venye nilianza kuimba sasa, nikaona kuwa kipachi kiko ndani mwangu, nikaanza kuimba, hiyo ugonjwa ikaisha. So unasema kwamba kwa kuimba tu ukapata uponyaji? Yeah, yeah. Kwa hivyo ni ukweli kwamba wimbo una nguvu. Wimbo una nguvu. Yes. Wimbo una uponyaji. Aha. Ukiamini. Kweli kabisa. Yeah. Asante sana ndugu mtazamaji, kumbuka tunaendelea kuzungumza naye ndugu Jose ambaye ni mwimbaji wa nyimbo za injili. Na wacha tu labda tuzame kidogo kwa uimbaji wako. Yeah. Mbona ukachagua mtindo huu wa kwaya ambao wewe huimba? Kwa sababu watu wengi sasa hivi unapata wanaimba njia zingine tofauti tofauti, lakini wewe ni mwimbaji wa kwaya, una kikundi chako. Sijui vipi ukachagua mtindo huu. Nilipenda kwaya kuanzia kitambo. Yes. Na kuna station ambayo nilikuwa nasikiliza kwaya. Aha. Na nikapenda kwaya. Yes. Na nilikuwa naomba Mungu mimi nami nikaweze kuwa kama venye wale wanaimba kwaya. Ndiposa Mungu akawaachilia hiyo upako ndani. Yes. Mwangu ili nikaweze kuimba kwaya. Yeah. Kwa hivyo mwaka wako wa kwanza kurekodi ama kuingia studio kutoa wimbo ulikuwa mwaka gani? Ni mwaka huu 2023. Yes. January. Aha. Yeah. Sijui experience yako kwenye studio ilikuwa aje, studio ilikuwa inaitwaje, labda producer wako, sijui muliendaendaje mpaka mkakamilisha hii kazi. Safari ya kuingia studio. Aha. Ilikuwa safari ndefu. Yes. Sababu sikuwa naelewa chochote. Aha. Nilisunguka kwa studio nyingi. Aha. Nikitafuta yule ambaye atanisaidia. Yes. Lakini Mungu alinielekeza kwa Papa Filipo ambaye alikuwa msaada mkubwa katika maisha yangu. Aha. Na akanielemisha, sababu nikikuja mahali hapa nilikuwa kama mimi peke yangu. Aha. Lakini akaniambia kuwa tafuta watu wachache ambao watakusaidia. Yes. Yes. Katika sauti zako. Aha. Na nikatafuta wachache, sababu nilikuwa na mke wangu kitambo, nikaongezea wengine. Aha. Na tukakuja studio. Aha. Papa Filipo akanisaidia. Yeah, unajua ilibidi utafute watu wengine kwa sababu ni kwaya. Yeah, yeah. Na unajua kwaya hauwezi kuimba peke yako. Ndiyo, na ndiyo. Hauwezi kuimba labda wewe na mke wako peke yako. Yeah, yeah. Sasa ilibidi tena utafute watu wengine ndio kwaya ikue complete.
Na nashukuru Mungu sana kwa sababu sehemu hii ilikuwa vyema. Yes, kwa hivyo na labda changamoto ambazo zilikupata hapa na pale katika shughuli nzima ya production na labda katika uimbaji kijumla. Changamoto kubwa ni fedha. Sababu bila fedha hakuna kitu yenye utafanya. Huyo usafiri kutoka mahali penye nakaa ni kuja mahali penye ni na pesa. Natumia kutoa hizo nyimbo ni pesa. Aya wale ambao pengine unakuja nao, kuna mwingine atakwambia sina fare, sina chochote. Itabidi upike kwa mfuko yako. Umugaramikie. Umugaramikie afike mahali penye mnaenda. Ni kweli kabisa. Asante. Na ni watu wa gani ambao labda walikupatia motisha wa kuweza kuimba pia? Ni waimbaji wa gani ama labda ni watu wa gani ambao walikuwa naangalia wanasema, "Ai, mimi pia siku moja nataka niwe kama yule ama fulani." Ni watu wa gani hao? Kuna kwaya kutoka Tanzania. Yes. Inajiita AIC cha ng'ombe. Hiyo ilinitia moyo. Lakini tukirudi hapo awali, uimbaji wangu ilikuwa uponyaji. Yes. Yeah. So katika hiyo hali ya uponyaji na pia ukachochewa na kama zile kwaya zingine ambazo ulikuwa ukitazama. Asante sana. Kumbuka ndugu mtazamaji, ndugu Jose ameshatoa nyimbo zake ziko pale kwa YouTube, na ukitaka kumpata ama kuona zaidi kuhusu kazi yake ya uimbaji, nenda pale kwa YouTube, tafuta Jose Barasa na utapata hizo nyimbo pale na utaweza kubarikiwa zaidi. Hata hivyo tuacha tuendelee kupiga naye gunzo hapa, nataka atuambie mambo mengi tu na hata aweze kutueleza mambo ambayo ataweza kutusaidia tunapoendelea katika hii gunzo. Na ndugu Jose, mawaida gani ambayo naweza patia tu muimbaji ambaye yuko pale nje na labda anatamani afanye hii kazi ya kurekodi na kuproduce nyimbo zake, lakini labda hajui aanzie wapi? Unaweza muadvise namna gani? Hatua ya kwanza ni kutafuta producer ambaye mwenyewe anamuamini. Yes. Akisha muamini, aende amueleze shida yake. Ama amueleze mahali ambapo amefikia, amwambie niko na kiwango ya pesa fulani, wataelewana na producer atamsaidia. Yes. Yeah. Na kwa hivyo unasema, na katika ile hali ya waimbaji, kuna waimbaji wengine labda wanasema ili uproduce nyimbo zako labda utafute sponsor ama upate sponsor kwanza. Sijui unaweza ku advice namna gani? Mambo ya kutafuta sponsor waachana nayo, sababu wengi watakuja hapo si ati wanakuja kukusupport, wanakuja kukuangamiza ili ubaki fenye ulikuwa. Na kwa hivyo ndugu Jose, sijui nyimbo zako hizi labda uongee na mtazamaji pale, umueleze uno wanazipata wapi, zinapatikana wapi, na labda jinsi wanaweza kukupata wewe kama Jose. Labda kuna mtu ana sherehe pale, labda anataka kanisani umtembelee pale uweze kukua baraka kwake, sijui unapatikana vipi? Hebu zungumza na mtazamaji pale. Wimbo sangu kienda YouTube, una search Jose Barasa, utanipata hapo. Kuna nyimbo nimesiko hapo. Watch, like na subscribe. Na wacha comment yako hapo kama utakuwa unanihitaji. Yes. Unaweza wacha hapo comment na tukawasiliana kupitia. Na labda pia unaweza kuwapatia nambari za simu na itakuwa ni vema sana. Nambari ya simu ni 0703-7465-88. Rudia tena. Pole pole kidogo. Unajua unaenda mbio sana, kuna mwingine labda hajashika. 0703-7465-88. Asante sana ndugu mtazamaji, tumekuwa tukipiga story naye Jose Barasa ambaye ni muimbaji wa nyimbo za injili, na ukitaka kumpata jinsi amesema, wasiliana naye kwa hizo namba za simu ambazo amekupa pale, na pia unaweza kumpata pale kwa YouTube. Mtafute pale kwa YouTube na utaweza kupata kazi nzuri ambayo ameifanya pale na utabarikiwa sana. Kwa hivyo ndugu Jose, neno la mwisho kwa watazamaji wetu tunapofungasha. Neno la mwisho, wacha tukaweze kumtukuza Mungu. Yes. Na tukaweze kumuimbia na kumuabudu. Sababu hiyo tu ndiyo njia ambaye itatuwezesha tukaweze kumuona Mungu siku ya mwisho. Asante. Bila hayo yote hakuna mahali ambapo tutaenda. Asante sana ndugu Jose. Nashukuru sana kwa kutenga muda wako kututembelea hapa Al TV, na bila shaka tukue na wakati ambao tumekuwa nao wa kuwa na nafasi ya kuzungumza na kuojiana katika haya masuala ya muziki, na kutakia wakati mwema. Ndugu mtazamaji, tumetamatisha pale. Kutana nasi tena wakati mwingine kwa mahojiano mengine kama haya. Mimi ni wako Papa Filipo nikikwambia uwe na wakati mwema na Mungu akubariki. Amen. Asante.